Nazo jamii zinazoishi kaunti za Marsabit na Isiolo zinakabiliwa na hatari ya kufurushwa na kudhulumiwa na wawekezaji wa kibinafsi kutokana na changamoto za kusajili ardhi ya kijamii. Hali imezua migogoro ya ardhi kwani wenyeji wanapambana kulinda haki zao. Rita Mose anaarifu zaidi. Hili ni eneo la Marsabit ambapo wanakijiji wamekongamana kivulini ili kujadili changamoto za umiliki wa ardhi zinazowakumba kutokana na dhulma za wawekezaji wa kigeni katika eneo hilo. Shirika moja limekuwa likiwasaidia wenyeji hao kwa kuelimisha kuhusu sheria za kusajili na kulinda ardhi. Kwa hivyo mambo ya trust land, kama nyinyi mnaishi mahali inaitwa trust land. Si trust land inamaanisha hiyo shamba ilikuwa nani, si ya serikali? Naja sasa nyinyi mko tofauti na sisi. Kwa sababu shamba yetu ilikuwa group land na ilikuwa na title tu mbeleni, kina baba yetu wamefanya wamefuatilia mpaka kwa ofisi ya land mpaka Nairobi wakaleta title. Lakini kama nyinyi bado mnaishi kwa trust land, mko na process. Jamii ambazo hazijasajili ardhi kama vile Wasakuya wa eneo la Double zinakabiliwa na hali ngumu haswa katika usimamizi wa shughuli za uchimbaji wa madini kama vile dhahabu. And all those people who has got the gadget, wako na gadget ya kutafuta gold, they poured there. Unfortunately, our community, we don't have those gadgets. Our community wanatafuta na mkono ama na jembe ama na saruru. They discovered a lot of gold. Instead of points, point gram, gram, they got kilos. From one pit only, somebody fetched 56 kilogram of gold. Changamoto ya kuhakikisha usawa wa kijinsia katika usajili wa ardhi ingalipo, ijapokuwa sheria inapendekeza usawa katika umiliki wa ardhi. Wakati wa mbele, sisi tulikuwa watoto, wakina mama wakuwa na nguvu kwa nini, kwa hii kuongozi. Walikuwa watu washini sana na wakuwa hata wanaingia miti kama hii sahi na wase. Lakini sahi, wakati hiyo, community ilikuwa inaitwa group ranch, sis community land. Lakini sahi tumeanza kuhama, tumeingia community land. Wakati sahi sisi tuko, hata sisi tumeweza kupata nguvu juu tumehama kwa hiyo nini tulikuwa tunatoka, tumehama tukaacha hiyo mambo ya kitamaduni ya zamani. Sasa hata sisi wakina mama tuko na nguvu sana. Ili kulinda haki zao na kuhakikisha maendeleo, wenyeji wa Marsabit wanahimizwa kushirikiana na serikali ya kaunti na viongozi ili kusajili ardhi ya kijamii. Rita Mose, Runinga ya Citizen.